Na mtazamaji, tungalipo kwenye masala yanayofungamana na jamaa huyo kwenye la Mzomba. Ni kwamba mapema hii leo gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya aliandaa kikao na wanahabari na kusema kwamba amemsamehe mzee huyo bila masharti yoyote. Gavana huyo Mvurya alieleza wazi kwamba hana nia ya kumfungulia mashtaka mzee huyo ambaye alimvamia yeye pamoja na kinara wa CORD katika hafla moja huko Kinango. Ya leo tumeshauriana na waziri mkuu Raila Odinga ambaye pia ni kiongozi wa CORD, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tupeane taarifa kwa Wakenya kwamba tumemsamehe bwana Lengo Mzomba kwa kitendo alichokifanya.